Niumbe! Kumbe wewe umenisahau mziki wangu. Unadai milioni. Sasa wewe, unadai milioni. Hela hakuna. Hela nini? Ni babaka. Ni shima mbwe kwako. Nipe pesa zangu. Ah, mbona kwa nakuuliza mimi mwangu? Wewe unajua kama unaongea na nani? Eh bwana wewe, karibu tena bwana. Nikuji tena ngo. Wapi kwa chakula? Kiko wapi kwa chakula? Aya aya, waswahili anasema kimenuka, kimenuka. Kamanda mchele ulalamike tena. Lende tukawashe moto. Kata kata. Mtua. Ngoja nikuze kidogo. Wewe ndio unisema ulishawishi nasema ni wewe nikaoa mwanamke. Mimi nilipokuona wewe mzee timikutana hapa nikajua tutaongea maneno ya maana. Yaani na wewe unaongea kama wenzako mambungu.